A ti, a ti una semaje, a ti una wambiaje, ebu muambie tena, mwaka huu atupangwingi na wajue, ebu nione city ya mahasla, sawa sawa, kama Kenya Kwanza, tumeungana, chama ya UDA, chama ya Ford Kenya, chama ya ANC na chama zingine nyingi, na tumesema agenda yetu katika mwaka huu ni agenda ya kubadilisha uchumi, kwa sababu tuko na mambo manne ya muhimu, na ndio sababu hiyo tumeungana. Tunataka kuondoa madharau na kiburi kwa watu wachache ambao wanafikiria ya kwamba Kenya ni yao. Sijui kama tunaelewana. Tunataka kuwakumbusha ya kwamba Kenya ni ya Wakenya milioni 50, na kila Mkenya ako na sababu na ako na uwezo, na kila Mkenya akiwezesha wanaweza kuchangia katika kupeleka taifa letu mbele. Sisi kama Kenya Kwanza tunasema mwaka huu, vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa kubwa, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mama mboga na boda boda na ule mtu wa chini. Na watu wasitulete ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Langata, kama tunaweza kuweka pesa ya serikali kwa Kenya Airways, kampuni moja, tunaweka bilioni 100. Tukiweka bilioni 50 kwa biashara yenu iko makosa? Kwani nyinyi ni wa Kenya nusu? Watu wawache mchezo bwana. Wawache. Wawache. Ama ni aje? Tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaambie, mmesikia hawa watu wanapiga kelele, huyu deputy president sijui anatoa wapi pesa, wanalalamika, sijui nimeenda kusaidia boda boda, sijui nimesaidia mama mboga, sijui amepatiana wheelbarrow, sijui amepatiana mkokoteni. Wanafikiria mkokoteni ni takataka, lakini mwaka huu tunaweza tunasema ya kwamba kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, watu wawache madharau, tukusaidie biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Ama namna gani Langata? Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi natangaza hapa, nyinyi watu wa Nairobi, tumesema kila mwaka hii Nairobi tunaweka pesa bilioni 2 kila mwaka ya kupatia mama mboga na boda boda biashara ndogo ndogo waweze kuinua biashara yao. Ala, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kujikomboa. Mwaka huu ni mwaka wa kutengeneza uchumi. Sio mwaka wa kutengeneza katiba ati ya viongozi na vyeo na mamlaka, hapana. Mwaka huu ni mwaka wewe mwananchi wa Kenya, tupange kwanza vile tutarekebisha uchumi, vile tutabadilisha uchumi, ili tuweke pesa kwa mfuko ya kila mwananchi. Tunakubaliana Langata? Nyinyi, mimi nataka niwaulize, mnataka tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi, ama mnataka tubadilishe katiba tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi? Tubadilishe uchumi ndio tuweke pesa kwa mfuko ya kila mwananchi? Wangapi wanasema tubadilishe uchumi nione?